sikia amenigonga hapa na hiyo shoka. Hii sehemu ambayo unatilia mpini. Hiyo sehemu ndo alinigonga nayo hapa. Kwa mikono yake miwili. Nikaanguka chini. Nilipoanguka pale chini ndo niliona yuainua shoka na mikono yake miwili vile. Kwa sababu shoka yenyewe nilionea hapa, mkiwa ameinua na mikono yake miwili hivi. Nijaribu kujizuia na huo mkono hivi. Ndio hiki kidole akakikata kabisa. Karibu sana mtazamaji wa Kenya Diaspora Media. Mimi naitwa Jeremy Damaris and of course niko hapa Limax Suit Apartment upande wa Kiambu, na huwa nasema ukija hapa Kenya ukitoka inchi za nje, ukifika hapa kuna mkahawa ambao ni maalum na ambao tunawakaribisha watu wote. Unafika hapa unasikia kama uko tu ngambo. Otherwise siku ya leo niko na Jane Bahati ambaye alikatakatwa na shoka na mume wake, kamuacha akiwa amekufa, lakini Mungu akakataa na maisha yake. Ukitaka ukae pale pia tujue ilifikaje akakatwa na shoka mara kadhaa, lakini Mungu akamuokoa. Sasa kwenye mtambo tukiongea na Jane Bahati. Hapa habari yako Jane Bahati? Salama sana. Unaendeleaje? Naendelea salama na mshukuru Mungu. Ndio. Last time nilikuona kwa media yetu ukiwa na mtangazaji wetu anaitwa Pility Matu. Na nikasema lazima nikifika hapa nikutafute vizuri ndio tuweze kukupata na tuweze kusikia yenye umekuwa ukipitia. Lakini kwa sasa hivi ningetaka nikupe nafasi hii uweze kuwasalimia watazamaji wetu mahali popote walipo. Kwanza namshukuru Mungu kwa fursa hii. Alafu nawasalimu nyote watazamaji mkoa mahali mlipo. Mimi kwa majina naitwa Jane Bahati. Mzaliwa wa mwaka 1996. Kwa sasa na miaka 26. Nimezaliwa katika familia ya watoto watano, ambapo mimi ni mzaliwa wa nne katika hiyo familia. Hapo nilisoma katika shule ya msingi huko kwetu Kitui. Nimezaliwa Kitui County, wilaya ya Mwingi, kata ndogo ya Chuso. Nimelelewa huko, nikasomea shule ya msingi ya Kala Primary, nikaenda shule ya upili ya Kalonzo, lakini kufika hapo sikuendelea na masomo kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na uwezo vile, mapato yao ni yako chini. Ikawa shughuli zimekuwa nyingi vile, malezi ikawa ni magumu. Hapo ndipo nikajishughulisha kuanza kushuka. Nilianza ususi nilipomaliza kidato cha nne. Nikashuka baada ya miezi mitatu hivi ndo nikaolewa. Huo ulikuwa mwaka wa 2014 ndo niliolewa. Nikaolewa hiyo tu eneo ya Kitui County, hiyo kata ndogo ya Kiuso. Miaka mbili ya kwanza katika ndoa ilikaa yenye kunifaa. Kwa maisha ni mazuri. Lakini kuanza mwaka wa tatu katika ile ndoa ndipo prukusheni zilipoanza. Tukaanza vuta nikuvute baina yangu na bwanangu. Mgogoro ukaendelea vile, nikawa na matumaini huu mgogoro utakuja kuisha. Nikawa navumilia tu kwa ile ndoa. Hapo 2018 shida ikawa ni sugu. Bwanangu alikuwa yuanichapa kila wakati. Yeye hakuwa anafanya kazi yoyote. Sasa ile kazi yangu ya ususi nilokuwa nafanya, akaniambia sifai kwenda kushuka tena. Akanikataza kwenda kushuka. Kwa huo wakati 2015 nilibarikiwa mtoto wa kwanza. Alafu 2018 nikabarikiwa mtoto wa pili. Sasa ikawa katika huo mgogoro na watoto wawili, mzigo ushakuwa mzito pale. Manake pesa za mahitaji zikawa hazipatikani. Ashanikataza kwenda kazini na yeye mwenyewe afanyi kazi. Alafu pia pale kuna zile shughuli za matumizi.
watoto wanahitaji chakula na mavazi vile vile. Lakini sasa ikawa hali imekuwa ngumu, manake pesa zenyewe hazitoki mahali popote. Mimi nilikuwa na shuka, ashanikataza, yeye mwenyewe hakuna kazi yote afanya. Hata vile vibarua alikuwa anategemea vibarua tu hivi hivi za kuitwa mahali anaenda kama mjengo. Akakata hiyo, akaacha kwenda kufanya kazi yoyote. Na nikiuliza sasa hivi, umesema pale miaka ya kwanza miwili ya maisha ilikuwa mazuri, alikuwa anakufaa sana. Siku hizo mkijuana alikuwa anafanya kazi? Ndio, alikuwa anafanya kazi vibarua za mjengo. Anafanya majukumu ya nyumbani pale, alikuwa anayechukulia, anayatimiza. Lakini baada ya hiyo miaka miwili, ndo alikuja akaanza kudidimia ile matumizi yake yenye alikuwa anayatekeleza pale, yale majukumu, akakuja akayakata kabisa. Kwa majukumu ya pale nyumbani, hatimizi hata kidogo. Anakunywa pombe? Hakuwa anakunywa pombe. Tumia dawa zozote? Hamna, hakuwa anatumia dawa zozote. Sasa ikawa prokusheni ni mingi pale, vuta ni kuvute. Nikatii kwanza nikasema acha nitii, kwa sababu ananiambia nisiende kazini. Nikasema acha nitii nione kama hii shida itakuja kuisha. Right. Nikatii, lakini njaa ikawa ni mingi. Watoto wamerarukiwa, hawana mavazi. Chakula pale ikawa ni shida. Lakini mimi nikamwambia sasa hii imenizidi, siwezi vumilia mbele hapo. Mimi hii hali kustahimili, kusema kweli, imenishinda kabisa, itabidi niende kazini upende usipende. Kaniambia na wewe ukienda kazini usikuje kwangu. Lakini ilibidi niende kazini kushuka. Hapo tu karibu katika hiyo kata ndogo ya Chuso, kuna town kwa hapo ilikuwa inaitwa Kimu. Kuna mama aliyokuwa na nyumba yake hapo amefungua salon. Nikaenda tukaongea naye, nikamuuliza kama naweza nikubalia niwe naweza enda hapo nipate tu hela kidogo yenye naweza lisha watoto wangu, akanikubalia. Nikawa naenda na shuka. Majioni nikishanua chakula naleta kwa nyumba, anachukua chakula na tupa tu anatapakaa kila mahali. Hapo sasa anaanza vita. Kunisingizia hii chakula umetoa kwa wanaume hujatoka kushuka. Namwambia si kesho ukuje tu utanipata tu hapo na shuka. Mimi nikawa naamka asubuhi naenda kazini. Wakati mwingine alikuwa yakuja huko kazini, anipata pale na shuka. Hakuwa ananiongelesha. Kidogo kidogo tu anarudi kwa nyumba. Mimi nikitoka kazini nikikuja namkuta amekasirika. Anambia hiyo ndo masaa ya kukuja kwa nyumba. Namuuliza kwani ni saa ngapi? Si saa moja ya jioni. Ndio tu nilikuwa na customer pale na shuka, ndio nimemaliza kazi. Ningemwacha nusu. Niambia huyo customer ndio amekuoa na mimi ndio nimekuoa. Mimi nimesema ukae hapa kwa nyumba. Na unakaa na haleti chakula? Haleti chakula. Ama hii kazi ya usushi ndio inahataki? Hakuwa anataka nifanye kazi. Alikuwa ananitingizia nikienda kushuka nimeenda kwa wanaume. Nikileta chakula ananisingizia hii chakula nimenunuliwa na wanaume ndo nimletee. Ndo anaanza vuruga hapa, anaanza kunichapa. Ikawa yuanichapa. Kila wakati mimi nikienda kazini nikikuja yuanichapa. Wakati mwingine nashindwa kustahimili na kimbilia usalama kwetu. Baada ya muda kidogo kama miezi miwili mitatu hivi alikuwa yuakuja kwetu. Akuja kwetu anakuja ananyenyekea, anasema yeye atarudia tena na kama ni kazi hata nikataza, kwa sababu yeye mwenyewe hakuna mahali anafanya kazi. Tukisharudi atasuluhisha, atanikubalia nene naenda kazini ndio tuweze kujimudu kimaisha. Lakini tukirudi pale kwetu hapo kwa hiyo boma yake mahali nilikuwa nimeoleka, tukisharudi huko alikuwa anachukua muda kama siku mbili siku tatu anarejelea ile kauli yake tena. Anambia nilisema hapa ni kwangu, mimi ndo nimekuoa, si wewe umejioa, lazima utii sheria zangu. Sana muuliza, si wewe ulisema utanikataza kwenda kazini? Nitatii aje na hatuna chakula, watoto ndo wao wanatembea wamerarukiwa, matambara hawana. Uliwahi zungumzia hili jambo na mtu yeyote, labda mzazi wako, kumweleza jinsi anavyo kufanyia, ama uliamua tu kunyamaza na kuvumilia kama mwanamke?
nilikuwa naelezea wazazi wangu. Wazazi wananiambia, wewe vumilia, kwa ndoa kuna matatizo mengi. Ndoa si starehe vile, wewe utavumilia hii itakuja kuisha. Sasa ikawa wazazi wangu wananitia moyo, mimi nikawa navumilia. Lakini yenye ilikuwa inanishinda kabisa kustahimili ni kuchapa ya kila wakati. Wakati mwingine alikuwa yanichapa mangumi za kichwa, damu ndio inabubujika tu kwa mapua. Nakimbia tena narudi kwetu. Anakuchapa watoto wakiwa pale? Alikuwa ananichapa watoto wakiwa pale, watoto anza kupiga nduru. Anaambia wanyamaze hata wao, labda sivyo awachape. Sasa watoto kwa sababu ile kuogopa wananyamazia tu. Hakuna siku uliamua hata siku moja kwenda kwa sheria, kuchukua sheria mkono, kwenda kwa polisi? Sijawahi amua kwenda kwa polisi. Nilikaa tu na mahitaji vile wazazi wangu waliniambia hii itakuja kuisha. Nikawa nina yale matumaini. Kuna siku hii shida inaweza isha. Right. Ndio. Sasa ikawa tukaendelea tu hivyo shida. Lakini ikawa hivi mwaka 2020 ndugu yangu ikawa ana mjengo. Ndio nikamsi ndugu yangu nikamwambia, si huyu bwanangu umtafutie tu mahali awe anaweza kuja huko umwajiri ndio tuweze kupata hela za kujimudu kimaisha. Ndugu yangu akaniambia ni sawa, ndio muongelesha kama anaweza kubali akuje. Mimi nikamuongelesha akaniambia sawa nitaenda. Akawa yuenda pale kufanya kazi huko kwa ndugu yangu, jioni anakuja. Sasa mimi nikawa na matumaini kwa sababu anafanya kazi atarejelea kuchukua jukumu la hapo nyumbani, matumizi ya nyumba. Lakini sasa akaniambia mimi kufika tu hapo nasikia nimechoshwa na wewe na sisikii kukupatia hata shilingi yangu moja na utawahi ipata. Sasa shida nikamuuliza, sasa kama unipatii pesa mimi nitakaa hapa kama nani? Kusema tu kweli. Yaani kimuuliza maswali yenyewe alikuwa anichukulia na nichapa. Ilikuwa tarehe 2018. Mimi nikamwacha ameenda kazini. Alafu mimi nikasema hii shida nayo imekuwa mingi, acha tu nirejelee kususa. Kwa hiyo wakati alipoenda kufanya kazi, kwanza nilisimamisha hiyo shughuli ya kwenda kushuka nione kama ataweza chukulia majukumu ya nyumbani pale. Lakini sasa hapo ndo alijinda kabisa, akasema yeye hata nipatia hela yoyote. Nikasema acha nirejelee ile kauli yangu ya kwenda kushuka tena. Ikawa naenda nakuja na chakula, lakini sasa ikawa ile kauli yake ya kuchukua na tupa ikawa amepunguza. Mimi nampikia, nampakulia, nakula. Ikafika mahali akasema hata hii chakula yenye unanipikia naona ni kama unaweza nitilia sumu. Kamuliza mimi naweza kutilia chakula sumu aje? Kumuliza tu hivyo anaanza tu kunichapa. Ikawa tu anatafuta kisingizio kitu kidogo tu, yuanichapa. Na wewe bado unavumilia? Mimi nilikuwa na matumaini atabadilika siku moja. Sasa asubuhi yake nikaamka nikaenda kazini tena. Vile nilikuja nikakuta amefunga nyumba yake na akasema yeye hataki malaya kwa nyumba yake. Nisiingie hapo. Mimi niliona kama hata nishafungua mlango heri tu nijitoe. Mimi nikaenda kwetu. Nikakaa hapo kwetu siku mbili tatu hivi. Akakuja huko kwetu. Akasema hao watoto, lakini wakati nilipoenda kwetu sikuenda na watoto, niliwaacha kwake. Baada ya siku tatu akakuja huko kwetu akasema watoto niliowaacha, huyu mdogo anamsumbua sana, niendee watoto. Mimi mwenyewe nikaendea watoto. Nikakuja nao hapa kwetu. Sasa ikawa kauli yangu tu ile ile tu, naamka asubuhi naenda kazini. Naletea watoto wangu chakula. Asubuhi naamka asubuhi na mapema naacha nimwapikia pale, naenda kazini. Akakuja tena huko kwetu sasa. Akasema hiyo boma ya kwetu inamdharau sana. Hakuna mtu anamheshimu na lazima wote watambue yeye ni mwanamume. Sasa baada ya kusema hivyo ndo akaanza prukusheni. Akawa ningia anachukua mamitungi anarusha. Kwenu sasa. Kwetu sasa. Hiyo nyumba ndugu yangu alikuwa anajenga.
Akawa yu arusha mamitungi hivi, anachukuzo madrama, anarusha, maji, anamwaga maga chini. Ndo akasema, pale ndo bahati atazikwa, hiyo ndo kaburi na mimi ndo nimesema. Akawa yu anuwa mikono hivi, fanya hivi. Hiyo kaburi lazima azikwe hapo, mimi ndo nimesema, lazima mjue kwamba mimi ni mwanaume. Akawa anasema, ingalikuwa mimi si mwanaume, singetoa bastola Nairobi, niilete huku nyumbani na niirudishe. Ndo mtajua mimi ni mwanaume. Hiyo ndo kaburi yake atazikwa hapo. Mm. Ai, anti yangu akamliza na haya maneno. Kuna unaongea maneno makali vile. Akamwambia hata wewe uko hatiani. Uko kwa hatia manake hata wewe mtazikwa tu pamoja na yeye. Mm. Lazima nimuue na niue hao watoto. Siwezi muachia watoto. Nitamuua na niue hao watoto. Sasa hiyo harakati, anti yangu akampigia chief simu, chifu wa kwetu. Chifu akaniambia mara hiyo hiyo tu nitoke hapo niende kwake afisini. Mimi nikaenda afisini kwa chief, akaniuliza shida yote, nikamuelezea vile kumetokea, na ameniambia ataniua. Sasa mimi hata sina usalama ya kuja kazini, na mimi ndio watoto wangu wananitegemea. Sasa nikauliza chief, mimi nitafanyaje? Chifu akaniambia waenda urudi, nitamuita tuongee na yeye na nita wazazi wake. Na hiyo shida nitasuluhisha. Usikose kuja kazini. Sasa mimi nikarudi nyumbani. Jioni chifu akanipigia simu tena akaniambia nishaongea na huyo kijana. Tumeelewana. Ni vile alikuwa na shida ya kiakili lakini sasa ametulia. Hiyo shida imeisha. Tushaongea hadi na wazazi wake. Hakuna shida yote, wewe kuja kazini. Mimi nikarejelea tu ile kauli yangu, nikawa naamka asubuhi naenda kazini. Sasa baba yangu wakati alikuwa anafanya hizo prokusheni hakuwa karibu, kuna mahali alikuwa safari kidogo. Nikawa nimempigia simu nikamwambia kuna vile huyu mume wangu ameleta visarakasi na hata ashaonyesha kaburi yangu. Unaweza kuja huku? Baba yangu akaniambia baada ya siku mbili tatu nitakuja. Tarehe 22, huu mwezi wa 12 sasa 2020, baba yangu alikuja asubuhi. Akampigia simu huyo mume wangu akamwambia kama inawezekana wakuje na wazazi wake wakiwa wawili huko kwetu sasa. Ikawa kwao na kwetu si pareku vile, pamekaribiana. Wakakuja. Babangu akamuliza, hii shida yote nimesikia mpaka hata unaonyesha kaburi ya watoto yangu. Kifo imetokezea wapi tena? Akakana kabisa, akasema yeye hakuonyeshana kaburi na hakuna lolote alilotenda. Babangu akamwambia mimi nimekuonya usiwahi rudi hapa tena. Kwa hii boma yangu usiwahi kanyagisha mguu wako hapa. Sasa babangu kumalizia tu kumwambia hivyo, hata hakungojea. Aliamka tu na akaenda. Akawa inua mikono juu. Anafanya tu hivi shingo. Karudia vile vile tena. Anainua mikono juu anafanya hivi shingo. Kumaliza. Sasa baba yake mzazi akaambia babangu, huyu kijana jana juzi tulienda kwa chief baada ya kufanya hizo visarakasi na akasema hata rudia. Sasa hiyo imeisha, hakuna ubaya wote. Hiyo tarehe 22 sasa, mimi nikajipanga tu nikarejelea kazini mwangu kushuka. Nikaenda. Sasa nisichojua, kumbe yeye baada ya kuapa akiinua mikono alienda kwao, akachukua shoka na akaenda kunitegea kwa njia. Mimi sikuwa na fununu yoyote kwamba kuna mtu ameningoja. Ikawa kwao na kwetu kulikuwa navuka mito miwili kwanza ndio niweze kwenda kazini. Nikavuka mto wa kwanza, nikavuka mto wa pili. Sasa ndo nikashika kibarabara kuelekea kazini. Ndo nilisikia tu nyayo nyuma. Kuangalia nikakuta ni yeye ameshika shoka. Nilijaribu kupiga ukwenzi nikiwa nakimbia. Lakini sasa ikawa mbio zangu hazikufua dafu, manake yeye alikuwa yuambio ako na mbio nyingi. Akanikimbiza kitambo kidogo tu, ilikuwa watu wachache tu ndo akanifikia. Sasa ndo nikasikia amenigonga hapa na hiyo shoka.
Hii sehemu ambayo unatilia mpini. Mm-hmm. Hiyo sehemu ndo alinigonga nayo hapa. Kwa mikono yake miwili. Mm-hmm. Nikaanguka chini. Nilipoanguka pale chini, ndo niliona yuainua shoka na mikono yake miwili vile. Kwa sababu shoka yenyewe nilionea hapa, mkiwa ameinua na mikono yake miwili hivi. Nilijaribu kujizuia na mkono hivi. Ndio hiki kidole akakikata kabisa. Sasa hapo nikawa nimepoteza fahamu. Hakuna watu wanasikia hizi. Sikuona mtu yeyote mimi. Hata wakati nilipokuwa tukimbizana, sikukutana na mtu yeyote. Wala nyuma ni yeye tu niliyemuona peke yake. Sasa nikapoteza fahamu. Nikiwa tu pale chini. Ndio akazidi tu kunikatakata kwa sababu sasa nilipopata fahamu nikiwa kinyata. Ndio nilikuta nimekatwa huko. Kwa masikio hadi huku ndani, huku akawa amenikatakata kwa jicho, hapa kuna alama hivi. Na ile shoka tu. Na ile, ndo alikuwa ananikatakata nikiwa pale chini baada ya kupoteza fahamu. Sasa mimi nilipata fahamu nikiwa kinyata, ndo nikakuta mauzi, nimeshona kila mahali, alafu ikawa nasikia uchungu. Nikishika hapa nasikia kuna shimo kubwa. Manake vile aliponigonga na hiyo chuma palibondeka. Afu ikawa hata kufungua mdomo nikiwa pale hospitali ilikuwa shida, nilikuwa nasikia huu nini this right jaw. Ikawa hata iwezi funguka, nilikuwa nasikia kama imevunjwa vunjwa. Nilikuwa nasikia kama imevunjwa vunjwa kabisa. Sasa pale ilikuwa kama ni chai, nilikuwa nakunywa tu uji na maziwa ambao nilikuwa napatikishwa na straw tu. Yeah, singeweza hata kufunua mdomo vile sana. Huu mfupa ilikuwa chungu sana, ilikuwa imevimba. Sasa baada ya siku mbili tatu pale, ndo nikamuuliza mamangu, ni nini kilifanyika ndo nikaletwa huku? Ikawa sasa mdomo nafungua tu kidogo, naongea tu. Sauti inatoka, lakini sasa ile kufungua sana, mdomo ingeweza kufunguka sana. Mama yako alikueleza chenye kilifanyika? Mama yangu aliniambia, ulipata ajali ya motorbike. Lakini sasa ikawa nakumbuka tu kidogo kidogo. Ikawa nakumbuka naona tukikimbizana. Sikumuliza. Tukakaa baada ya wiki mbili, ndo nikamuliza mamangu, mbona mimi nakumbuka naona huyo mama wangu akimkimbiza na shoka. Na mimi nimeshuhudia tu mashoka mawili yenye alinigonga na hiyo chuma hapa, na nyingine yenye alikata kidole, hiyo ndo nilishuhudia. Mbona mimi naona nilikatakatwa na shoka? Kaniambia daktari alituambia tusikwambie ukweli, unaweza shtuka kwa hali yenye uko nayo saa hii. Mimi nikaendelea tu na matibabu. Lakini kiwa pale nikamuliza mamangu, na huyu aliyenishambulia yuko wapi saa hii? Akaniambia yeye mwenyewe baada ya kukushambulia alijipeleka jela, akasema ameacha ameua bibi yake, kwa saa hii amezuiliwa huko. Mimi nikatibiwa, baada ya miezi miwili nikawa nimepata fahamu, naweza jisimamia, lakini bado ile nguvu ya mwili ijarejelea kabisa. Ndipo pale nikadischarjiwa. Sasa tunasema ilikuwa last year Oktoba. Ilikuwa last year December. Tarehe 22 ndio nilipopatana na huu msiba. Sasa hata ni miezi tu kadhaa tu. Ndio. Wow. Na sasa huyo mwanamume wako sasa yuko wapi? Sasa yuko huru. Kwa sababu alipofungwa watu wa kwao walienda waka misijivi kama walilipa pesa. Wakalilia koti, wakasema mtoto wao atolewe, akaachiliwa na kwa dhamana ya 20,000. Kwa saa hii yuko huru tu. Hata wakati mwingine yanipigia simu, ananiambia turudiane, mimi nimsamee, niende huko kotini niseme hiyo kesi itoke huko, tukuje tuongee nyumbani. Lakini mimi kwa vile alikuwa ameapa kuniua, simonyeshi kama niko na nia yoyote kwa roho yangu. Niambia mimi nishakusamea, kama nikurudi tutarudi. Ile tu ya kumzubaisha ndo asije kuchukua hatua yoyote anitafute mahali niko. Wow. Na sasa sababu sasa nafikiri saizi anakutazama pia. Sababu sasa
unajua pia serikali yenyewe kama huyu mtu alikufanyia hivi kiunyama. Saizi naona jicho moja lako ni kama linaona. Halioni ili jicho. Daktari alisema hata aliyeziona. Na hii sikio moja, aisikii. Alafu hii right jaw, upande mmoja natafunia tu kutumia huu upande mmoja tu. Na si vitu ngumu siwezi tafuna, vitu zile nyororo nyororo tu. Ndio. Na mwenye alikufanyia kitendo hiki ako huru. Ako huru. Kwa sababu ya dhamana ya shilingi 1,020. Ndio. Wow. Umejaribu kutafuta usaidizi wowote kwa serikali ama kwa kwa mawakili? Sijajaribu. Kwa sababu vile nilipo hata sahi ndio tunaendelea tu kupata fahamu. Tunataka kushughulika tu kuanza kushughulika. Alafu pia kuna vile wazazi wangu hawana uwezo. Kwa sahi nakaa kwa dada yangu ambaye pia yeye hana uwezo. Sasa unapata ile hela, mapato yako chini kabisa, usaidizi ndo kuna shida. Kwa sababu saa hii hata kuna changamoto ambazo niko nazo sana za matibabu. Huwa bado naenda matibabu, ili sikio, ili jicho na hii right jaw ambayo iliharibiwa. Inafaa kutibiwa. Sasa pesa hata za matibabu haziko. Watoto wangu wanategemea tu msaada tu wa watu, wenye tu wa Samaria wema. Wanawaletea nguo, chakula vile tu. Sasa watoto wako wapi? Watoto wako na mama yangu mzazi. Na sasa kama alikutendea kitendo hiki, haumuogopi atawaendea watoto? Mimi namuogopa sana. Sana tena sana. Kama yeye anaomba msamaha kwako sasa na unasema umemsamehe ama ungetaka achukuliwe hatua? Mimi sasa hata kuomba msamaha kwangu naona tu kwa sababu ni kitu alicho hapa hadi akaonyesha kaburi yangu. Anataka tu vile anaweza niwahi apate tu mahali niko hakuja akamilishe misheni yake. Kwa sababu misheni yake ilikuwa niue na uwe watoto. Sasa unataka aje? Mimi ningetaka huyo mtu sheria ichukuliwe, afungwe kwa kosa alilolifanya, alipie hata yeye ajue kwamba alikosa. Kwa sababu hivi hivi tu haizi tambua kama alikosa na anaweza rudia wakati wowote. Na anaweza fanya chochote. Sasa sababu najua nakutazama. Ndio. Labda hii ndio wakati wako wa kukusikia. Ndio. Hebu muambie maneno yako yenye ungetaka asikie. Mimi sasa nakwambia hivi makao kama unanisikiliza. Mimi maisha yangu na wewe yalifika tu mwisho wakati ulipoonyesha kaburi langu. Mimi si bibi yako tena. Kama unataka mimi niwe bibi yako utaenda pale ulipoonyesha kaburi, uende ufufue hiyo maiti ulionyesha hapo kaburi ndio akuwe bibi yako. Mimi si bibi yako. Manake ingalikuwa si Mungu aliyeniokoa, mimi sasa ningekuwa nishazikwa. Mimi si bibi yako tena. Usiwe na matumaini yoyote kutoka kwangu. Sasa kuna Wakenya saizi wanakutazama na pia kama venye umesema unataka usaidiwe juu ya matibabu, uweze kutengeneza mahali wanaweza kutengeneza. Sasa wanaweza kupata wapi ama namba yako ya simu wanaweza kufikiaje? Okay, kwa watazamaji, mimi namba yangu ya simu ni 0746 33 59 80. 0746 33 59 80. Hiyo ndo namba yangu ya simu. Pia naweza rudia tena mara ya tatu, 0746 33 59 80. Yes. Ndio. Hivyo tunasema ni kama ungetaka kumsaidia katika jambo lolote lile ili aweze kujikimu katika kimaisha na pia kuwashughulikia watoto wake. Nambari yake ya simu iko hapa, unaweza mfikia kutuma usaidizi wako. Vile vile utamfikia kwa njia ambayo inavyofaa. Sasa ningetaka nikuulize sababu kuna watu wanaokutazama saizi wako katika hiyo vita. Anapigwa leo, anapigwa kesho. Ile siku nyingine anaambiwa nitakuua. Anaonyesha wengine wanato hata wanaume. Unajua kuna wanaume pia wanapigwa na wanawake. Sasa mawaidha yako ni yapi kwa wao? Mimi mawaidha yenye naweza toa kwa watazamaji wenye wanapitia hizo changamoto za aina hiyo. Mawaidha ambayo naweza toa, ile muhimu kabisa, kwanza kabisa mtegemee Mungu. Kwa sababu ukikaa ndani ya Mungu atakuokoa. Alafu pia
kama kuna hiyo shida usingoje shida, manake shida kuna vile ikichocha sana inakuja kuzaa mauti. Usingoje mauti pale. Kama kuna hiyo shida afadhali tu uwepe, muachane tu roho safi mtu akiwa mzima mzima vile. Afadhali kusumbuka na hela lakini mwili wako ukiwa mzima. Kuliko sasa kama vile mimi nishafanya mchati wa ulemavu, mkono ndio huo wenye nilikuwa najifanyia kazi, uwezi fanya kazi, watoto wangu mimi tu ndio wanategemea na ndio mimi nishafanya ulemavu pia. Ndivyo nasema kama kuna hizi shida ambazo unapitia, mtegemee Mungu lakini ujiadhari kabla ya hatari. Sasa unavyoangalia picha yako, sababu unajua ulikuwa mrembo, halafu nakuambia pia wewe size uko mrembo. Sasa unaangalia picha yako ya hapo awali kabla hujawekwa hii na sasa hivi nini kinaenda katika fikra zako? Mimi nikijaribu tu kujitamaza picha yangu ya awali na saa hii, yenye inanitia moyo kwanza kabisa, najisikia tu kumshukuru Mungu kwa sababu aliniokoa. Kwa hakika ingalikuwa si Mungu, hata singalikuwa na huo uwezo wa kutizama hizo picha zote mbili. Ningalikuwa nishakufa na hiyo ikaisha. Najitia tu moyo, manake najua kwa kila jambo Mungu ana sababu na ako na nia na kusudi ya maisha yangu alivyoniokoa kutoka kwa hayo mauti. Ndio. Kuna Wakenya ambao wako na roho ile ya kusaidia na pia ningetaka nikupe fursa hii ndio uweze kuongea na wao. Waambie venye ungetaka wakufanyie, tena ningekupa fursa hiyo sababu najua tuko na Wakenya wa roho mzuri ama roho njema katika nchi zetu za ngambo, hata hapa pia Kenya, na pia wale pia wanapigania haki ya wamama ambao wanahatarisha maisha yao na wanaume. Waweze kukusaidia. Ndio. Hebu zungumza na wao pale. Mimi usaidizi wenye naomba, ingewezekana tu kwa neema ya Mungu kwanza kabisa, kama naweza pata tu matibabu, kwa sababu kwa sahi hata vile naongea machungu ni mengi kwa hili jicho la uma, sikio halisikii. Naomba tu ningepata usaidizi wa matibabu kwanza, ningetibiwa nipate usaidizi wa matibabu. Alafu maazimio yangu pia yakuwa pale, nilikuwa na maazimio ya kwenda shule, nilikuwa na maazimio ya kusomea ualimu. Ni vile mapato ya kwetu, wazazi wangu hawakuwa na mapato, mapato yalikuwa ya chini kabisa. Nilikuwa ningeomba tu kama naweza saidika nikishapona niweze kujiendeleza kimasomo. Ndio. Alafu pia naweza saidiwa watoto wangu, manake ni mimi tu wananitegemea na ndio mimi nishati ulemavu. Naweza saidiwa vile naweza lea watoto wangu, kwa sababu saa hii shida ni mingi na wazazi wangu hawana kazi yoyote. Wow. Ndio. Umesema majina yako ya M-Pesa ni gani? Jane Bahati Mwinzi. Jane Bahati Mwinzi. Ndio. Kwa hivyo majina hayo kwa M-Pesa ni haya, namba yake ya simu ndio hii, uweze kumfikia na ninajua ya kwamba Mungu atakukumbuka, na kwa hakika ukifika katika hii runinga watu tunasema ama hii platform tunasema maisha yanabadilika. Mimi nakuombea Mungu aweze kufungulia milango na aweze kutengeneza njia yako, hata aweze kukuvukisha ngambo ile nyingine na chenye unaazimia kupata ukipate katika jina la Yesu Kristo. Hebu nikuombee tunapowachana. Kelea mkono yako hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya Bahati. Ninaomba ya kwamba Mungu maazimio yake ambayo angetaka kuenda kusoma, hata pia vile vile matibabu yake, Bwana ukawaguze watu wa roho safi, watu wa roho njema, wakaweze kumsaidia ndiye aweze kufika ile mahali anataka kufika. Bwana ukimfungulia milango yako, tutakushukuru na tutakuinua. We cover her life with the blood of Jesus and we declare that there is no harm that will come her way. Hakuna uangamizo wowote utaingia katika njia yake katika jina la Yesu Kristo. Yeye na watoto wake wataishi, ndio waweze kuwa wakisema ya kwamba kuna Mungu binguni. Tunaomba Bwana ukamulinde na damu yako, watakao simama naye ukawalinde na damu yako katika jina la Yesu Kristo. Tukipatana na yeye siku nyingine, maisha yake yatakuwa yamebadilika, utakuwa umemfungulia ukurasa mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru sababu
sababu Bwana umemfungulia mlango. Na kushukuru kwa sababu Mungu unaenda kumuinua katika hatua nyingine. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba ya kwamba kuanzia siku ya leo maisha yake yakabadilike, mawazo yake yakabadilike, watoto wake maisha yao yakabadilike katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukazungumze na hawa watu ndio kaweza kusimama na huyu dada. Hata mwenye alimfanya hii, Mungu tunamweka mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba sababu wewe ndio unabadilisha maisha, wewe unabadilisha mawazo. Bwana ukambadilishe vile vile katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakushukuru sababu utawapa mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. So Mungu awe nawe. Na ninakujua ya kwamba milango itafunguka na Mungu atakubariki sana. Asante sana my sister Bahati. Wow. Nafikiri umesikia hayo mambo. It's tough. Jane Bahati, maisha yake tu ni Mungu amemuokolea. Unajua kuna watu wanapitia mambo mingi magumu sana. Ningetaka ujifunze na hilo. Sio vizuri kukaa pale ugojee mpaka wakati ajali imekupata, umekufa, umezikwa ndio watu watajua kuna hatari ilikuwa inakufuata. Wakati kama huu maisha yake ni Mungu tu amemuokolea. Ningetaka usimame na yeye kwa njia moja ama ile nyingine, na pia wewe ujifunze. Kiona hatari yaja, ni vizuri kuchukua hatua za kujiondoa. Usikufe bure tu, wacha watoto wako wakiteseka. Na pia vile vile wale wazee ama wamama wanachapa wapenzi wao na kuwahangaisha, ni vizuri sana kujiuliza kwa nini ufanye haya, kwa nini umuangamize mwanadamu mwingine, umpitishie kwa shida. Tafadhali, tafadhali wa Kenya wenzetu, kuna maisha ya kuishi na kila mwanadamu ako na haki ya kuishi. Kama uwezi kukaa na mtu mvumilie, muache tu wewe usonge aendelee na maisha yake. Tujifunze na hilo na tuendelee kuwasimamia na kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa JD ama Jeremy Damares kutoka Kenya Diaspora Media.